Chama cha Jubilee kimeelezea nia yake kusitisha rasmi uhusiano na chama cha PDR ambacho sasa kinajulikana kama UDA. Kwenye barua kwa msajili wa vyama, katibu mkuu wa Jubilee Raphael Tuju amesema malengo ya chama cha Jubilee na UDA yanakinzana na hivyo basi vyama hivyo haviwezi kuendelea kushirikiana. Tuju amemweleza msajili wa vyama Anderito kwamba maafisa wote wa UDA waliotia saini mkataba na Jubilee wameondolewa na sasa chama hicho kimebadili mkondo wa kisiasa. Chama cha UDA kinahusishwa na naibu rais William Ruto ambaye amekuwa akikabiliwa kisiasa na chama cha Jubilee.